So guys, we are back again. Tuko hapa MMU Ong'ata Rongai, and I'm with some majamas here, the men, the big boys, ama. So what are you introduced from this side? So you just tell me. Ambia viewers Lola. Your name. Yes. Jinangu ni Eddie Sam. Eddie Sam. Nice. Oh, naitwa Raymond. Raymond. Naitwa Yobra. Yobra. Yeah, Kim. Kim. So after these ladies, comment hapo chini kuna venye si commenting sema najanga. So I'm nataka kuuliza like how long, like which year like second years, third years, nadila ama to freshers? Second year ni yote mko second year. Perfect. So mshesikia story ya bedsitter? Like so say ni kwamba story ni a bedsitter, hauji bedsitter ni nini? Kuna story nyingi za bedsitter. Umesikia gani? Think tunarudi kwako wewe. Umesikia story gani ya bedsitter? Umesikia story gani? Kikeza hivi. Nikimention tu bedsitter, what comes to mind? When was the first time you heard about a bedsitter? Nikisaka keja huko. Ukisaka keja? Aha. Ulisikia story ya bedsitter? Bedsitter, tunajua bedsitter. Tunajua story za bedsitter. Sijui, sutel, utuambie. Bedsitter, tunajua tu ni keja, tunajua tu bedsitter. Oh, nice, nice. Hata wetu unajua ni keja tu? Ama you have something different? Yes, mimi najua tu ni keja. Ni keja? Kwani kuna kitu ingine. Aya, aya, jai, kanai roho. So, kuhusu bedsitter. Ni ile yenye bedsitter hukuwa zinkarum kiasi, kama uko na demu. Demu akiingia akunanga nini ile ya sijui haibiaibayari juu unamuona tu, ukiingia unaenda kama umemuona. Actually, nitakubaya soda cause you're close. So bedsitter, nikisema bedsitter namaanisha when was the first time you did it? So badala ya kuitaja tunaitanga bedsitter. Ilikuwa lini? Labda class 2, class 1. Unaona? Sorry. So, story ya bedsitter mara ya kwanza, kiliendaje? Ilikuwa lini? Bado? Sina story. Hauna story? So, ni vajo? Oje, yata pelekeni. Siendangi bedsitter. Okay. Mi bedsitter. I guess classics. Classic. Classics, I guess. Classic. Class yetu kirevise ya KCP. Like, yani nyote wana revise KCP ni moko bedsitters manenos. Sawa. Yeah, missing your story. So ako ni pass. Pass. Also, when was the first time you were kissed? The first kiss, ulipatanga when? Kila mtu ananiambia first kiss yako ilikuwa lini? Tuseme wa kiss. The kiss ni kitambo bana. Labda uko class 4. Wa kitambo. Class 4 Class 3 lakini sikuwa na rada tunafanya. Ulikuwa tu unabebwa tu na upepo tu. Amina, kiss unajua tu pale hivyo mkiwa tu kalongolongo mnafanya tu vitu vya mji. Chamba macha dadi. So ni kitambo, I guess. Historika hiyo yake, class 2. So mimi nataka yupo you fake your ages, sawa? You fake your age. How old are you? 28. I'm 25. 25. 23. 23. 25. So 10 years ago. Ungezaliwa 10 years ago. Ungekuwa how old? 15 manzi. No kushi wanaona stick na hiyo, unaona kufa na kifu. Chill, achi uliza. Tebu Mr. Cameraman atuambie vizuri. Ngezaliwa 10 years ago. Okay, so niko 25 ngezaliwa. Ngekuwa 15. Na una stick na hiyo 15? Ngekuwa 15. Sawa sana. Na next. Ningekuwa 13. Ngezaliwa 10 years ago. Niko 25. Ngezaliwa 10 years ago, asi ningekuwa 10. 10 years. Aya, tebu tuambie,
ningezaliwa 10 years ago. Kwani sasa kani ningezaliwa 10 years ago nimekaa miaka ngapi? Si nizo kinde. Finally. Na kwa nini unasema 10? Eh, ukizaliwa like kama nimezaliwa tuseme 25 years ago. I must be 25. Juu that's the duration nimeishi. Kama ni 10, basi ulizaliwa zile hizo 10. Ujeishi zingine juu yake kama ujazaliwa. Hey, big up. Snap for that. That was so simesikia majibu. So you guys are wrong. Or na melan, si ndo? Yeah. Nice. So nikuulize, so unaweza rap? Unaweza rap? Kaa nimepewa content. Unaweza rap? Unaweza rap? Si labda ngoma ya wenyewe. Unaweza rap, as long as you can rap. Haijalishi ni who. You yes, can do it. You can rap. Sindio, sinaweza. Unaweza rap? Yeah. So nataka uniambie your phone number na Kiswahili. Tuseme nimekam, nimekutisha number. Na Kiswahili. 07. Na wende haraka haraka. 07-77-321-521. 07-77-321-521. Na yu? 07-92-826-64. 07-94. Ni kunguri. Maliza. Earth is hard. 07-4-8 alafu 7-3-1-8-3-1. Hey, nice, at least. Naona Kiswahili ilikuwa mlipita Kiswahili. So niko natakuliza, there's a question I want to ask and usi overthink, sawa? Una enjoy ingitaje? Huu una enjoy aje? Unasema usi overthink. Una enjoy aje? I like it cold. I like it cold. Wet. Yeah, and smooth. Cold, wet, and smooth. Uh-huh. How do you like it? I like it warm, wet. Yeah, warm and wet. Warm and wet. Uh-huh. How do you like it? Wet. You like it just wet? Is it kujena na temperature yote? I kuje too wet. Ataka ka feeling utaki kuje too wet. Kuje too wet. How do you like it? I guess warm. Unapenda warm. Hey, so guys, so you guys are on social media, Instagram, anything. Mm-hmm. So I want you to look at the camera and I'll say your name. Na uko na followers wangapi? Sini sawa? I son flick pale IG. Ama handsome. Handsome. Account zote mbili ziko na 1k sai. 1k. Yeah. Nice one. On Instagram, Ray King. So funny kona followers 17 so. 1700. Brian Dambo. Niko na 2.5k. 2.5k. Nice one, aha. Itwa RW Kimani. Aha. Yeah, niko na 3400. Na ungespec kuwa na wangapi? Tell the viewers unataka kuwa na anga. Unataka wangapi? Simi adesha 96k. 96k. Ehe. Mimi nataka 250k. 250k. We, ambition. We, ene. Mi bora tu iko na kini kwa saa. Hautaki iongezwe? Ibaki tu hivyo? Ikiwa hapo iko saa. Sawa, ehe. Yeah, 5k iko saa. 5k. So guys, mmesikia, kindly follow them, kindly, wa follow kabisa kabisa na uwaulize. You comment down below anything enye. Single nation. Single. You guys are single? For real? Ngoja, ama numejiongelelea? Okay, mimi jiongelelea. Uko single? Bado. So uko single? We're just there. Oh, you're just there surviving anyway, sasa. Nizi vitu adini za dunia. Wow, so anyway, guys, thank you so much. Mimi nimejibamba. So, same kona class? Asanteni sana, nimeshukuru. Thank you so much for your time. Sawa.